Baada ya kumalizika kwa mechi kali, mechi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Pamba Jiji na kisha Simba kupata ushindi wa mabao 2-1 na kupunguza tofauti ya pointi baina yao na watani zao wa jadi Yanga kutoka pointi 5 hadi sasa kubaki pointi 2 baada ya wao kufikisha pointi 61, Yanga akiwa na pointi 63 pale juu kileleni. Mjadala umekuwapo kuhusiana na baadhi ya matukio yaliyotokea katika mchezo huu. Ndio, tunakumbuka vizuri. Simba walitangulia kwa bao lililowekwa wavuni na Elie Mpanzu Kibisawala katika dakika ya 8 kutokana na free kick ya akili sana, free kick ya kibabe iliyopigwa na Neo Maema kiasi cha kumhadaa golikipa Yona Amos wa Pamba na walinzi wake wakidhani kana kwamba atapiga moja kwa moja kuelekea langoni, lakini badala yake alitoa pasi nzuri kwenda kwa Mpanzu, tukio ambalo lilidhihirisha kwamba ni bao lililopigwa mazoezini, kwa sababu Mpanzu alipokea pasi na shika yoyote mpira huo na kuweka wavuni kiwepesi na kumhada golikipa Yona Amos kuiandikia Simba bao la utangulizi. Lakini katika dakika ya 18 Pamba Jiji wakasawazisha. Bao hilo liliwekwa wavuni na Matthew Tegis Momanyi, bao safi baada ya tukio ambalo pia liliibua maswali kidogo kuhusiana na kile kilichotokea. Ni kwamba Simba walikuwa na mpira, kiungo wao Alassane Maudo Kante akawa anaonekana akifanyiwa faulo kiasi ya kwamba pengine mwamuzi Hans Mabena na wasaidizi wake wangeona vizuri, pengine bao hilo lisingefungwa kwa sababu ingeashiria kwamba Simba wangepata faulo kupiga mpira wa moja kwa moja, tunasema direct free kick kuelekea kwa Pamba Jiji. Lakini hata hivyo, baada ya kunasa mpira huo, Pamba walikuwa wepesi katika kuchangamkia tukio hilo la shambulizi, ambapo Zabona Mayombia akawa kwa utulivu akatoa pasi tena kwa Tegis Momanyi ambaye badala ya kujipigia tu moja kwa moja, jambo ambalo pengine Rushaine De Reuck namna alivyoruka hapo, tazama, angeweza kublock mpira huo, lakini Momanyi akapiga chenga kali na kisha akaweka mpira wavuni kwa uwepesi kiasi ya kwamba jitihada za Nixon Kibabage katika kujaribu kuwahi hazikuzaa matunda. Matokeo yakawa 1-1 ambayo yalidumu mpaka mapumziko. Lakini kipindi cha pili Simba waliokuwa wakishambulia mara nyingi zaidi kulinganisha na Pamba wakapata bao la pili ambalo hili liliwekwa wavuni na Libasegeye akipiga shuti ambalo kuipatia Simba bao la ushindi, kwa sababu mpaka mwisho wa mchezo Simba 2 Pamba Jiji 1. Lakini matukio mengine ambayo yaliibua mjadala ni pamoja na matukio takriban mawili kwenye dakika za 50. Moja dakika 53 na lingine pia dakika chache baada ya muda huo, ambapo ilionekana kana kwamba Simba wanafanya shambulizi zuri, lakini ikainuliwa kibendera kana kwamba kulikuwa na offside. Lakini marejeo ya picha za video yanaonyesha kwamba pengine waamuzi na wao wangepata nafasi ya kuangalia marejeo hayo kabla ya kufanya maamuzi, kwa maana kwamba kungekuwa na VAR. Haikuonekana kwamba ilikuwa ni offside. Ni matukio takriban mawili. Lakini kuelekea mwishoni mwa mchezo alionekana Elie Mpanzu Kibisawala katika eneo la penalty la Pamba Jiji akionekana kana kwamba akifanyiwa madhambi na beki wakati wa Pamba Jiji Abdulmajid Mangalo. Ndio, lakini kwa mwamuzi Hans Mabena akipotezea, hivyo kuibua pia mijadala. Lakini mwisho wa siku, pamoja na maswali hayo kuhusiana na uamuzi wa mwamuzi Hans Mabena na wasaidizi wake katika siku ya leo hii, Simba wakapata ushindi waliostahili kutokana na namna walivyocheza katika dakika zote 90 za mchezo. Kwenye kikosi, kocha Steve Barker akijua kwamba anachohitaji ni pointi 3 na akijua kwamba kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza dhidi ya Pamba Jiji hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza walidondosha pointi 2. Mechi iliisha kwa sare ya 1-1. Bao la kwanza ambao ni la Simba walitangulia kufunga kupitia kwa Anise Ura, lakini Pamba Jiji walikuja kusawazisha kwa mpira wa kutenga uliopigwa na James Mwashinga na kwenda moja kwa moja wavuni. Kwa hiyo kwa kujua yote hayo, alianzisha kikosi chake imara sana kama kawaida, akianza na mshambuliaji bandia Force 9 Elie Mpanzu Kibisawala, golini akiwepo Mahamadou Tanja Jibo, beki wa kulia, beki wa kushoto, beki wa kati, kwa ujumla akitengeneza mabeki wanne walikuwa ni Shomari Kapombe kulia, kushoto Nixon Kibabage, mabeki wa kati Rushaine De Reuck na Ismail Olivier Toure, wakati katika eneo la kati ilionekana kuna viungo watatu, Alassane Maudo Kante na Yusuf Kagoma, wote walianza kama viungo wenye asili ya ukabaji wakiwa pia pamoja na Neo Maema. Halafu kwenye washambuliaji watatu wa juu ndipo alikuwepo Elie Mpanzu Kibisawala kama Force 9 mshambuliaji bandia, pembeni kukiwa na Libasegeye upande wa kulia, kushoto Anise Ura. Kikosi ambacho kipindi cha pili kuna mabadiliko kadhaa yalifanyika, ikiwamo kuingia kwa Selemani Mwalimu Gomez, ikiwamo pia mabadiliko yaliyohusisha kutoka kwa
Alassane Maudo Kante kuingia kwa Morris Abraham ni miongoni mwa mabadiliko yalifanyika, ikiwemo pia kuingia kwa Selemani Mwalimu Gomez. Mwisho wa siku Simba 2 Pamba Jiji 1. Simba sasa wamefikisha pointi 61 kama nilivyotoka kueleza awali. Yanga pointi 63 wako pale juu kileleni. Simba idadi ya mabao kwa kufunga mabao mawili, maana yake ametimiza mabao 47, kwa kuruhusu bao moja, maana yake ameruhusu sasa mabao 11. Bado mechi 4 kwao, bado mechi 4 kwa wateneza wa jadi Yanga walio juu kileleni. Itakuwa vipi kufikia mwisho wa msimu? Nani ataibuka bingwa katika msimu huu? Simba watapindua meza kibabe baada ya kukosa ubingwa kwa misimu minne, hatimaye msimu huu kutoa ubingwa huo, ama wateneza wa jadi Yanga watautoa kwa mara ya 5 mfululizo? Vipi kuhusu Azam, Singida Black Stars, TRA United, JKT Tanzania? Ni swala la kusubiri na kuona. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Shukran jazilan. Bye bye. Mwisho wa siku Simba 2 Pamba Jiji 1. Simba sasa wamefikisha pointi 61 kama nilivyotoka kueleza awali. Yanga pointi 63 wako pale juu kileleni. Simba idadi ya mabao kwa kufunga mabao mawili, maana yake ametimiza mabao 47, kwa kuruhusu bao moja, maana yake ameruhusu sasa mabao 11. Bado mechi 4 kwao, bado mechi 4 kwa wateneza wa jadi Yanga walio juu kileleni. Itakuwa vipi kufikia mwisho wa msimu? Nani ataibuka bingwa katika msimu huu? Simba watapindua meza kibabe baada ya kukosa ubingwa kwa misimu minne, hatimaye msimu huu kutoa ubingwa huo, ama wateneza wa jadi Yanga watautoa kwa mara ya 5 mfululizo? Vipi kuhusu Azam, Singida Black Stars, TRA United, JKT Tanzania? Ni swala la kusubiri na kuona. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi. Mwisho wa siku Simba 2 Pamba Jiji 1. Simba sasa wamefikisha pointi 61 kama nilivyotoka kueleza awali. Yanga pointi 63 wako pale juu kileleni. Simba idadi ya mabao kwa kufunga mabao mawili, maana yake ametimiza mabao 47, kwa kuruhusu bao moja, maana yake ameruhusu sasa mabao 11. Bado mechi 4 kwao, bado mechi 4 kwa wateneza wa jadi Yanga walio juu kileleni. Itakuwa vipi kufikia mwisho wa msimu? Nani ataibuka bingwa katika msimu huu? Simba watapindua meza kibabe baada ya kukosa ubingwa kwa misimu minne, hatimaye msimu huu kutoa ubingwa huo, ama wateneza wa jadi Yanga watautoa kwa mara ya 5 mfululizo? Vipi kuhusu Azam, Singida Black Stars, TRA United, JKT Tanzania? Ni swala la kusubiri na kuona. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi. Mwisho wa siku Simba 2 Pamba Jiji 1. Simba sasa wamefikisha pointi 61 kama nilivyotoka kueleza awali. Yanga pointi 63 wako pale juu kileleni. Simba idadi ya mabao kwa kufunga mabao mawili, maana yake ametimiza mabao 47, kwa kuruhusu bao moja, maana yake ameruhusu sasa mabao 11. Bado mechi 4 kwao, bado mechi 4 kwa wateneza wa jadi Yanga walio juu kileleni. Itakuwa vipi kufikia mwisho wa msimu? Nani ataibuka bingwa katika msimu huu? Simba watapindua meza kibabe baada ya kukosa ubingwa kwa misimu minne, hatimaye msimu huu kutoa ubingwa huo, ama wateneza wa jadi Yanga watautoa kwa mara ya 5 mfululizo? Vipi kuhusu Azam, Singida Black Stars, TRA United, JKT Tanzania? Ni swala la kusubiri na kuona. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi.